Ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba anasalia rais hadi atakapokamilisha muhula wake mwezi ujao na kupuuzilia mbali shinikizo za baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza. Rais aliyempigia debe mgombea urais wa Azimio Raila Odinga pia alizindua miradi kadhaa ya maendeleo hapa jijini akisema wanaomkosoa wamekosa ajenda. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua miradi ya maendeleo jijini Nairobi ilianzia eneo la Mwiki Kasarani. Hapa rais alifungua hospitali ya 16 iliyojengwa na idara ya huduma za jiji ili kutoa huduma kwa wakaazi. Na baadaye rais aliwahutubia wakaazi na kuwarai kumchagua mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga. Na mwalika kwa tuwalithaniona apere na adua maherni, na adua juko, na adua fitina, na adua umi. Kisha rais alielekea eneo la Mihango Embakasi East ambapo alifungua hospitali nyingine, hapa ujumbe ukiwa sawia. Hao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru atafuti kula ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho. Ama ni namna gani? Bado kuna hospitali za kufunguliwa. Bado kuna barabara za kujengwa. Bado kuna kazi nyingi za serikali ambazo zinatakikana kufanywa. Na mimi nitazifanya mpaka nipatie shughuli hiyo mwingine, na nawaomba nyinyi kwa heshima. Ya yule ambaye nitapatia aendelee naye iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo. Akitoa ahadi kuwa serikali inashughulikia hali ngumu ya maisha inayowahangaisha Wakenya. Tuko na shida kwa sababu kwa ukweli bei imepanda juu. Hiyo ni ukweli. Uwezi ufiche ukweli. Lakini jameni, hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Kweli. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila inchi ulimwengu mzima. Semi za rais zikiungwa mkono na viongozi walioandamana naye. Sema tafadhali, sisi ni watu wa Azimio na kuja tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie Raila Amolo Odinga kura kwa kumwambia Uhuru asante kwa kutupatia kiongozi mzuri. Before uende rais, turudishie hii shamba jamani. La pili, Your Excellency, mimi nikikuona bado mimi nataka usiende mahali popote. Rais Kenyatta alikamilisha ziara yake kwa kutoa hatimiliki kwa wakazi wa Ruai. Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika dakika za mwisho mwisho za uongozi wake, ameendelea kumpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga, akisema ndiye bora kuendeleza ajenda aliyoanzisha ya kuipeleka taifa mbele. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.